baadhi ya sababu iliyopelekea Waislamu wakaacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na wakarudi katika maasi yao. Tukimaliza khutba yetu kwa dakika moja ama mbili, tutataja baadhi ya ponyo ama baadhi ya tiba ya Muislamu aliyeacha maasi, aliyeacha taa akarudi katika maasi yake. Ni kama Muislamu aulize ya kwamba sasa mimi nimeacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na nimerudi katika maasi, nifanye nini? Wanazuoni tuambia jambo la kwanza, Muislamu kama huyu atakaniwa ajue kwamba jambo lolote analolifanya afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atambia wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Muislamu anapofanya jambo lolote basi afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye kwa ajili ya kuonekana, asifanye kwa ajili ya kutajwa, asifanye kwa ajili ya watu wakamsifu, afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Muislamu atakaniwa aogope min su'il khatima, kuwa na khatima mbaya, kama vile tulipotaja maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu bila khawatim, matendo mara nyingi huangaliwa mwisho. Sasa Muislamu kama huyu atakaniwa ajitahadhari sana na kupata mwisho mbaya. Na Muislamu hajui ni wakati gani ambapo kwamba ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hajui. Juzi tulienda Lamu kwa kumzika mmoja katika madada zetu. Ukimwangalia hali yake si hali ya kutoka duniani, ni hali ya kuishi, kwa sababu ifikia wakati wa dhuhuri maskini akaenda kujitayarisha, kujitahirisha na akatawadha vizuri na akataka kwenda kupanda msalani ili aswali salatu dhuhur. Kabla hajafika mahali pa kuswali asikia kisunzi, asikia moyo mwenda mbio, akitafutiwa maziwa, akitafutiwa dawa, akitaka kupelekwa hospitali. Hawajafika hospitali tuambiwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndada ambao kwamba ametoka kwanza pili, yuenda kujitahirisha na yujitahirisha ili kutaka kuswali. Si kwamba amfanya madhambi ama ametoka katika maasi, yataka kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati wake ulipofika, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaichukua roho yake. Na wangapi katika Uislamu wanakufa wakiwa na hali nzuri. Sasa je, wewe Muislamu jiulize, lao Mwenyezi Mungu sasa hivi akitaka kuchukua roho yangu, atanichukua nikiwa na mtu yeye ama na muasi? Jibu lake kila mmoja analo. Jambo la tatu ni Muislamu atakaniwa aombe dua, kama vile alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hizi ni dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi Waislamu tutakaniwa tumombe Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hizi ili tupatiwe thabati na tudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Amr bin As, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb. Imani kuna wakati hupata kuingiwa kama na kutu, na hupata kama kukunjika, kama vile inapokunjika nguo ya mmoja wenu. Nguo zetu zikianza kukunjika kidogo, huwa tutafuta pasi tuzinyoshi. Sasa na hivi tutakaliwa tuwe, iwapo nyoyo zetu, imani zetu zimerudi chini, tutafute sababu
imani kama zile tuzipandishe kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia katika hadithi. Kisha Mtume akatuambia fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie imani kila wakati. Jambo la nne ni almudawama ala al-amal salih, ni mtu kudumu katika matendo mazuri kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia wa inna ahabba al-a'mali ila Allah adwamuha, amali nzuri inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale matendo yenye kudumu. Isiwe ni Muislamu kufanya matendo yako ni baadhi ya wakati, la, dumisha matendo yako mazuri, iwe kila wakati una matendo mazuri. Vile vile jambo la mwisho ni al-inayatu bil mawa'idh, ni Muislamu ajitahidi kwa siku asikose kukaa misikitini kusikia darasa, usikose. Ama ikiwa hakuna darasa misikitini, basi tuna simu zetu, tuna vitu aina tofauti majumbani, tunaweza kusikia mashehe tofauti kwa kila siku. Weka hata kama ni darasa moja, ili imani yako izidi na ili imani yako iwe mbele kabisa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.